ataniletea za loni za betri atawapea zote. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka nimalize na mimi nataka nikue straightforward kwa Moses Kuria. Unajua Raila Odinga, mimi naambianga kila siku, Raila Odinga alikufa kitambo, tuko na spirit. Moses Kuria zile ndoto amekuwa kiota, zimekuwa mbaya, imebidi aende aombe msamaha. Moses Kuria hakuwa analala usiku, hakuwa anaenda na bibi yake usiku, chakula alikuwa anakula ananyongwa. Raila Odinga ni mtu wa ajabu. Uwezi tu si Raila Odinga maisha yako iendelee mbele. Hata denota hii. Hata huyu Dennis Wanjala. Ataisha tu. Mumpee tu mwaka moja. Tukielekea election hata kuwa. Haezi kuwa, hiyo nawaambia. Unatuzi Raila Odinga usurvive. Na Raila Odinga ndio Yesu wa pili hii Kenya. Yeye ndio Mungu. Atakaye niamini ataona baba yangu. Na sisi wa Kenya tunaamini Raila Odinga ndio Yesu. Alafu nakuja kumtusi. Enda ulize huyu jamaa, unajua nani amekatwa miguu? Huyu anaitwa nani? Mwenye ameenda kuomba Raila amsamaje jana? Moses Kuria. Moses Kuria huko chini miguu inawakanga moto huko. Huko miguu inawaka moto huko, ako sawa. Zile makape tu ananunuanga zimemletea magonjwa. Paka yako na ugonjwa ya akili. Mtu wa akili uchukue bibi yako, watoto wako, mama yako, wajukuu, uende kwa Raila Odinga tunaenda, unaenda kumuomba msamaha. Raila Odinga ungeua Kuria. Kwa nini ulimwacha aingie? Ungepika chai uweke sumu. Ndio takataka ikufie huko. Ungeweka sumu kwa chai. Kwa nini unaruhusu Moses Kuria anakuja kule? Ndio anakuja kuzorora mambo yako. Kesho ataweka kwa media. Lakini mtu akinipea Moses Kuria mimi one on one. Naweza piga hiyo mdomo yako wewe. Sasa Moses Kuria ni mgonjwa, anaweza nipiga mimi. Moses Kuria anaweza nipiga mimi. So mimi nashukuru. Chuta ungojea tu nimalize utakuja kuendelea. Okanga endelea, kamera inachukua. Endelea bwana. Endelea mwanangu. Karibu kamera wewe. Mr. Speaker. Hii bunge naona iko na watu madharau sana. So mimi nataka niseme namna hii. Raila Odinga kwenda AU. Sio shida kwetu. Ni hasara kwa Wakikuyu. Hiyo ni hasara kubwa Raila Odinga kwenda AU. Kwa sababu Ruto amekataa kuongeza pesa, kwa sababu Wajaluo ndio madaktari 90%. Wajaluo ndio wamesoma hii Kenya kuliko kabila zote. Na ndio madaktari wote, na ndio maengineer. Mwisho, Ruto ajengei watu manyumba. Ruto anajenga parastatoli zake. Hii mambo ya affordable house Ruto anadanganya wa Kenya, venye alisema bottom up. Wa Kenya wakaamini. Mimi nauliza nyinyi wa Kenya mnakatwa pesa na nyinyi ni wajinga, sumugome. Mnakatwa tu pesa na muko tu. Sumugome kwenda kazi. Nauliza wewe Mkenya ambao unakatwa pesa. Tunajua ploti na kuanga na landlord na caretaker. Nani atakuwa landlord wa hiyo ploti? Nani atakuwa caretaker? Nani atasanya pesa? Nataka niwapee line up ya kusanya pesa. Landlord ni William Samoei Ruto. Kayateka ni Rigathi Gachagua. Yule anaosha plot ni Wetangula. Mwenye ana repair plot ni Mudavadi. Mwenye anasanya takataka. Kukolekti takataka kwa hizo plot. Ndi nyoro. Ndi nyoro. Choiki block nana. So choiki block. Choo sasa imeleta shida. Choo imefungana. Wameachia na kumicha. Sasa mniambia watu umekosa kulipa rent mwezi moja. Kashagwa
anakuja kama kayateka. Na hiyo koti yake kubwa. Na wetangu na ameosha plot. Na ameambiwa ujalipa plot. Utakaa kwa hiyo plot? Mimi naambia wa Kenya for free bila kuwadanganya. Ruta na watapeli. Na Ruta hizi ploti anataka kuhakikisha miaka 5 ikiisha au amemaliza kuchenga hizo ploti. Na yule mtu atajaribu kusema ati ulikata pesa yangu ukajenga ploti, ndio utajua through sura ya William Samuel Ruto. Ndio utajua yeye ni nani. Ati amekukata pesa na anakuambia mapema deposit na 1080. Na kuna nyumba ya kijiji hapa 6,000 imekushinda kutoa deposit. Umetoa tu 2,000 ukaambia landlord ndo ningojea hiyo 1,000 baadaye. Na unaingianga saa 4 usiku. Landlord amelala. Na Ruta anakuambia ni 8,000. Na wewe pia umeweka hapo masikio kama popi. Ati Ruta ananijengea nyumba. Ya nani? Ruta akujengea nyumba ukae ndani. Ati maji iko ndani. Kila kichoo iko ndani. Una wifi iko ndani. Ruto, William Samuel Ruto, muuzaji wa mayai. Muuzaji wa mayai anajengea mtu wa Soweto nyumba. Muuzaji wa mayai. Na wewe umeweka hapo masikio. Ndio nikaribisha nywele tolibaga nywele sosi. Nataka niambie Berlin. Tangu ingia hapa Kenya. Na uende. Kumeharibika. Kumeharibika. Watu wetu wamekufa sana. Ah, tumie jina. Maajali. Watu wa shule. Watu wa shule. Watu wa Kenya. Kama mumeweka sacrifice. Mushindwe. Kama umeweka, Rachel atamwambia. Tatu kuongea Kiswahili. Rachel ndiye alimleta. Kama mliweka mkataba na serikali ya William Samoei Ruto. Ati wa Kenya wakufe. Okanga akiwemo. Benin mahali huko ukauke. Ukufe, hiyo pepe yako ikukule. Hatuwezi kufa ati kwa sababu mzungu amekuja hapa Kenya kusukuma watu. Benin, don't be a useless. Mimi nataka niambie wa Kenya. Uhuru Kenyatta alisema hii serikali ama kuna msaliti. Uhuru Kenyatta ndio msaliti number 1. Uhuru Kenyatta ndio msaliti. Ndiye alisaliti Raila Odinga. Na mimi naongea bila uoga hata kama yeye ni former president. Uhuru, wewe ndio msaliti number 1. Wa pili Jeremia Kioni. Kwa sababu huwezi kuwa na deep state. Uko na Matiang'i. Uko na wanajeshi. Uko na kila kitu. Ati uko na IBC. Ati mtu atoke nje aingie ndani na umpee sword. Aje. Wewe ulikuwa na uwezo ya kuchukua Chebukati na kufungia kwa room na unachukua pistol.